Inter Miami coach Tata Martino decided to rest key players Lionel Messi, Luis Suarez, and Sergio Busquets for the match against the Vancouver Whitecaps. This strategic decision did not sit well with many fans. During the game at BC Place, disappointed fans expressed their frustration by chanting, "Where is Messi?" Kocha mkuu kikosi cha Inter Miami namzungumzia Martino, Gerardo Martino, akiwa katika, of course, mechi muhimu, mechi maamuzi. Pasi na shaka ni moja kati ya mechi ambazo zimeonyesha, of course, mentality, lakini pia situation ya timu hiyo kuhitaji matokeo positive ili kuweza kuwin ama si kushinda taji la ligi kuu soka pale nchini Marekani. Na hapa nazungumzia Major League Soccer, na hivi ndivyo ambavyo Lionel Messi, lakini pia Luis Suarez, Busquets wapo katika mapumziko na timu ikiendelea na majukumu yake. Kama ambavyo unaona gari ili la Messi, naizungumzia BMW 16, pasi na shaka aliyomo ndani ni Lionel Messi, nyota zamani wa Barcelona Football Club, lakini pia PSG aliyo kukipiga pia katika klabu ambayo of course imempa heshima kubwa, naizungumzia Barcelona La Pulga. Huyu ni Messi na moja kati ya wachezaji ambao of course ni fantastic.